What up? It's your boy, man. It's Kakari Souza. We're taking over once again. And you tell kwenye video reaction. You can rap the lanza. Kutoka video reaction. Kutoka tukulete reaction moja ya kinyama sana. Kutoka kwa mshikaji mwenye tuwa Mwana Falsafa. Mwana Faye. Mwana Faye. Featuring Maua Sama. Nyimbo naitwa? Hata Sielewe. Okay. Wanafuna tulete hata selewe, daka tuyangalia video kari sana. Nimependa quality yake. Na yeah, mwana shayona video. Mie shayona, kwa nisi yone. Nikileta kitu wapa mtu yuko ucho mnyama. Mara wanda. Okay, so let's watch it. Nadhani kuna watu wengine nao meyona, njua jayona ila. Enjoy video reaction in Swahili kutoka kwa Swahili. I'll see all the way from Switzerland. Zurich City, baby, you know what I'm saying? So don't forget to subscribe our YouTube channel, video reaction in Swahili, directly. Na kuwa umetupata sisi wenye wakari. Sababu sisi ndo wakari wezi fani. Nito Vanes Kakari Souza, ukisati katika YouTube, unapata Vanes Kaka Van TV video reaction in Swahili. Don't forget to subscribe. Just click red button down over there. Then unakuwa umepata video zetu, unakuwa unakuwa unapoposti unakuwa kwanza. Au sio? Yep. Nito Vanes Kakari Souza. Nito Abdelazo. So let's watch this video. Netuwa hata sirele kutoka kwa Mwana Faye featuring Maua Sama. Here we go. Boom. Kito pia yu mesumia. Pendo dada. Kwa sama. Na disturb mwanangu. Nini sasa? Au na uwelewi. I miss you. Kwanza kama vitu gani pale Mwana Faye au tuliza na mpira bwana ya shiki mpira na demo tu muda wote anacheza nawe ya shiki mpira I'm going to go to the house. Christmas, you know, I love it.
Tumuane Fue. Video flani classic. Video amazing. Kupoa sana, metulia. Cool sana, metulia, quality zuri, maua sama. Kuna kikolasi cha kiko flani hivi cha maua na sauti cha kutekenya tekenya flani hivi. Yani nyimbo kali sana, mimi nimekubali Tumuane Fue na haja tuangusha. Na title zake kama unazijua mjomba ni majina ya nyimbo zake. Imetoka kwenye upo hapo, sasa imekuja kaselewi. Na nyingine ilikuwa gawa dume suruali, kulikuwa na yani ndo title, yani sisi me title sio ni kama majina ya nyimbo zake ambayo na kidogo yanakuwa yana upekee fulani hivi. Mjomba toka zamani ya kupoa sana, mimi napenda sana. Bado nipo nipo. Habari ndio hiyo. Sasa nakwambia hata elewi, hata selewi. Wewe Tumuane Fue au sio? Wana falsafa featuring Maua Sama, msanii wake mwenyewe unajua kwa sababu ndo Tumuane Fue ndo alimkamtoa mwenyewe backup kubwa sana Maua Sama kutoka Maua Sama yuko Moshi huko chuo anaishi huko hadi ndo yuko hivyo sasa na maana yani wanajuana vizuri sana usio nyimbo kali video kali quality ko fresh kabisa 100% nimekubali big up kwake Sharaf kwake vile vile nita Vanes Kaka Souls Nate Abdulaza. Don't forget to subscribe our YouTube channel as Vanes Kaka au Van TV au video reaction in Swahili unakuwa umetupata vile vile au sio? Yes, na vile vile to follow kwenye Instagram zetu, tumekuwekea links kwenye description hapo chini. Ukibonyeza unapelekwa moja kwa moja paka kwenye Instagram zetu. Unatufollow then tunakuwa marafiki ambao unajulikana kama Vanes Kaka kwenye Instagram, Snapchat, Facebook, Vanes Kaka everywhere Vanes Kaka. Mimi Abdulaza vile vile. So tunataka tuseme kwa heri, but don't forget to click the red button over there unakuwa umepata notification kila tutapotupa video au sio kama hii. Yep. Mimi naona tuna sign sorry hata sielewi.